watu wako, tunataka kukuambia ya kwamba Kenya imechanuka na hatuwezi kukubali siasa ya chuki, migawanyiko, ukabila na mambo ya kugawanya wananchi. Ama mnasemaje watu wa Nakuru? Tunakubaliana? So I want to tell my friend Bwana Tinga, those you have contracted, the chairman of Mungiki and the former member of parliament of Molo, who are today preaching hate and division and ethnicity in your podiums, we want to tell you Kenya is not ready for that kind of politics of violence and division and the politics of hate. If you have no agenda to send to the people of Kenya, don't send to us fear. Don't send to us ethnicity. Don't send to us division. Don't send to us hate. We have come of age and we will never buy fear from your podium. Do you want to hear that? Yes. Kuambia wasituuzie ubora, wasituuzie ukabila, wasituuzie chuki. Kenya imesonga mbele, tunataka kubadilisha uchumi. Ile ya muhimu kuliko mambo yote ni hawa vijana ambao hawana ajira. This is our priority. Tumekubaliana watu wa Nakuru, tumekubaliana. Mimi nataka kuzungumza na vijana. Mimi nataka unisikize kwa makini, kwa sababu you are the primary stakeholders of our present and our future. Unanielewa? Mimi nataka niwaambie priority ya kwanza, vile tulikuwa tumekubaliana na Rais Uhuru Kenyatta kwa mambo ya Big Four, tulikuwa tunaweka mpango ya housing ambayo ingetengeneza nafasi za kazi kwa vijana wetu wa Kenya. Tulikuwa tumeweka mpango sawasawa ya kuhakikisha ya kwamba kuna bima ya afya ya kila Mkenya, wa Kenya wasihangaishwe na mambo ya bills ya hospitali. Tulikuwa tumeweka mpango kamili ya mambo ya kuzalisha chakula na kutafuta soko na kusaidia wakulima. Lakini wakati watu wa kitendawili walitutembelea na anje, wakakuja wakasambaratisha hiyo plan, wakasambaratisha chama yetu. Lakini I want to give you my word, ile ahadi tuliwapatia ya kwamba ajenda yetu itakuwa ni kupatia nafasi ya kwanza ya ajira kwa vijana wa Kenya, we will not go back on it. I want to give you my word. Mimi mnaelewa? Tuko pamoja. Nisikize. Kwa sababu tarehe ya Jumatatu tarehe 4 tutapata nafasi ya kupiga kura mwaka ujao, lakini vijana wengi zaidi ya milioni 6 hawana vitambulisho na